Simunajua tuko na mechi ya tarehe 9 mwezi wa 8. Team Kitendawili na team Hustler. Ama simunajua tuko na mechi tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mumechukua side ya team. Eh? Nyinyi mko team gani? Mko team Hustler ama team Kitendawili? Unajua tuko na team mbili, si ndio? Tuko na team Kitendawili, badilisha katiba. Na tuko na team Hustler, badilisha uchumi. Nyinyi mko team gani? Nyinyi mko team gani? Mko team gani? Eh? Mko na team Hustler. Eh, hiyo ndio mechi ya tarehe 9 mwezi wa 8. Na mtu asiwachanganye. Sawa sawa. This election is about one thing. It is about the economy. Everything else is a sideshow and everything else is a distraction. This election is about the economy and the people who know what to do about the economy. Our competitors have no track record on anything to do with the economy. They are just politicians. Nye muna nielewa? So, watu wa Kikuyu hapa tumekubaliana. Unajua tuko na team mbili, si ndio? Team Kuzimia na team Kenya Kwanza. Team Kuzimia, badilisha katiba, ongeza vyeo. Na team Kenya Kwanza, badilisha uchumi, ongeza ajira. Nyinyi mko team gani? Team Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanasema team Kenya Kwanza, team Kenya Kwanza, team Kenya Kwanza. Basi, tunatembea pamoja jameni. Si mnaona jeshi iko hapa?